unapigwa wote unaisha. Na ndivyo. Na ndivyo ilivyokuwa. Na ndivyo ilivyokuwa. Ah, sasa ni hasara ya kwa. Ah, sasa tunachokisema wazee. Wazee mna hekima. Hilo mlioliongea ni pointi. Nitawashukisha wazee wenzangu. Tupunguze dakika. Sasa kupunguza dakika inawezekana. Hilo nimelielewa. Yaani leo katika siku zote, mzee umejitahidi kuongea. Leo hilo nimelipokea kama lilivyo. Basi tutapunguza urefu wa wimbo. Juu ya huyu mwenzetu alivyosema, kuna lote limekugusa? Sana tu nadhani muda tu tunakuwa sio rafiki sana, lakini kiukweli amegusa mengi kwa sababu huyu pia amefanya kazi ya huduma hii ya uimbaji pamoja na mzee wangu, baba yangu ambaye sasa ni hayati. Mwalimu, haya asante sana kunisaidia. Kwa kufanya naye kazi, lakini namshukuru Mungu huyo huyo kwa sababu pia amenipa nafasi ya kufanya kazi na mzee hapa. Kwa hivyo tunachanganya ile ya jana na leo, tunapata kitu kizuri kabisa. Tunashukuru sana hata waimbaji wa sasa, msivunjike moyo. Yale yanayosema mabaya sisi tuyafanyie kazi, tuyapokee na tuyafanyie kazi. Naamini mwisho wa siku kazi yetu itabariki watu wengi, na itaponya watu na itaokoa watu wengi. Niwashukuru sana wahenga kwa kipindi kimekwenda vizuri kabisa. Lakini kabla mjaondoka, niwaite AICT Makongoro Kwaya tuweze kushirikiana. Jimbo hizi ambazo naona leo na mimi zinanigusa ba. Zikuguse sana na wenzako pia. Tunashukuru sana Kagera. Nikushukuru kwa najua ulikuwa na mengi. Nitakuandalia tena kipindi kingine uendeleze kile ambacho nadhani ulikuwa na. Ni kweli. Unayo mengi. Mimi nashukuru kwamba basi Mungu akubariki sana. Labda niongeze mawili matatu. Kwa dakika nusu dakika. Mimi nashukuru kwamba hata hawa ambao wameondoka, wameacha mbegu. Sawa. Sinafanya kazi. Ndio. Nikimwangalia huyu mzee wetu na mwasisi wetu wa kwaya hii huyu Samuel Nyosa, yes, ameacha vijana ambao wamekuwa chipukizi katika kwaya hii. Ndiyo. Pamoja na mwalimu naye anaacha vijana ambao ni chipukizi. Kwa Nyosa tunamkuta Joseph Nyosa naye ameshika ukanda. Alafu na Musa Nyosa naye ameshika ukanda. Alafu kwa Ndugu Isangu amemwacha Maningu ambaye ni mtoto na ameshika ukanda. Na wengine, mimi nashukuru kwamba mioyo yenu iendelee kuwa hivyo. Lakini pamoja na hivyo, wapiga muziki wale wa zamani. Asante mzee Kakengera, na imani unayo mengi. Lakini kama ndio sio rafiki, tunaomba kwa wengine unapewa nafasi nyingine. Asante. Sasa unataka kumaliza leo? Unaona mambo ya wahenga hapa. Yaani muda nimekuwa sana kwa kupata ili nizungumze nionee moyoni. Basi nashukuru sana. Amen. Ndugu mtangazaji, asante sana. Asante sana. Amen. Basi karibu kwa kazi ya Bwana. Asante sana. Makongoro Kwaya wako hewani. Nashukuru. Unaendelea kuangalia MCC Makongoro Channel. Tuna utangazia kutoka hapa Makongoro jijini Mwanza katika kipindi cha jana na leo, na matangazo yetu napata moja kwa moja katika akaunti yetu ya Facebook kila siku za Jumapili na marudio katikati ya wiki. Endelea kufuatilia. Ukikosa kipindi hiki, tufuatilia pia tuko YouTube. Subscribe pale, utatupata na utaendelea kubarikiwa. Ni mambo mengi yanafanyika kila siku, hatulali. Tangu kwa imeanza mwaka 1962 mpaka sasa tunapiga jalamba. AIC Makongoro Kwaya wako tayari. Mtumishi wa Mungu Monica Mwena kutoka Marekani anaendelea kusalimia sana. Na amesema akija Afrika anakuja kuwatembelea. Amen. Kwa ajili ya huduma. Amen. Makofi kwake. Asante sana mchungaji Samuel Limbe popote ulipo kwa kuwa sambamba nasi. Mungu akubariki sana. Makongoro Kwaya, karibuni kwa wimbo. Mzee Jeriko hewani. Watu wangu wangoja huku
kuangamiza maisha utayapoteza. Jericho sikitiko alishikwa na watu waovu, alishikwa sana karibu kuangamia. Najihatarisha huko ndako watu waovu wangoja kukuangamiza maisha utayapoteza. Afrika waona ndugu ukiponya roho yako, wasikie waombo kuwana kuita rudi. Najihatarisha huko ndako watu waovu wangoja kukuangamiza maisha utayapoteza. Ukateli